DJ Sports. Ebwana, jezi mpya za klabu soka ya Simba Sports Club zimeweza kuzinduliwa rasmi siku hii ya leo. Sofa tumeweza kuona yale yote ambayo yaliweza kujili. Hii ni mara baada ya kuweza kusubiri kwa muda mrefu kweli kweli, hatimaye jezi mpya za klabu soka ya Simba kuelekea katika msimu wa mwaka 2023-2024 leo hii zimeweza kutambulishwa rasmi. Hivyo tumeweza kuona kwamba mapokezi makubwa kwa mashabiki wa klabu soka ya Simba na wadau mbalimbali wa soka wameweza kuzipokea kwa ukubwa kweli kweli. Bila shaka tunafahamu ya kwamba ni kuhusiana na jezi hizo mara baada ya kuweza kubuniwa na Sunderland. Sofa tuliweza kuona kwamba Simba iliweza kumtambulisha mzabuni mpya wa jezi hizo ambaye ni Sunderland. Sofa tumeweza kuona kwamba wameweza kufanya na kutengeneza uzi bora kweli kweli, na tumeweza kuona yale yote ambayo yaliweza kujili hasa mara baada ya mashabiki kuweza kusubiria kwa muda mrefu kweli kweli ujio wa jezi mpya za klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bila shaka tunafahamu ya kwamba hivi karibuni tuliweza kuona vilabu mbalimbali viliweza kuzindua jezi zao mpya kwa namna tofauti tofauti, lakini pia tuliweza kuona kwamba Simba wao waliweza kuzindua jezi zao kupitia mlima wa Kilimanjaro. Sofa tumeweza kuona kwamba jezi zimeweza kutoka rasmi na madukani, katika takriban maduka yote unaweza ukazipata jezi hizo mara baada ya kuweza kutambulishwa rasmi. Moja kati ya update kubwa kwa sasa ambayo inazidi kupamba kasi katika engo mbalimbali za kimichezo na burudani, wewe unaupa ama unaipa asilimia ngapi jezi mpya za klabu soka ya Simba ambazo zilizoweza kubuniwa chini ya Sunderland, ambazo kwa sasa zimeweza kutambulishwa na zitakwenda kutumika katika msimu wa mwaka 2023-2024. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na jezi hizo? Usisahau kugusa neno subscribe, na mimi nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.